Vijana ye? Vijana. Muko sawa? Nipe high five. Nipe high ten. Basi mimi nawashukuru sana kwa hii ambayo mnafanya. Nataka muonache talent. Mpokee salamu ya Governor Olelengu. Mmepokea? Anawapenda, anawasalimia. Na amesema kwamba vijana ni nguzo kubwa sana kwa taifa la Kenya. Na pia amenituma niwasalimie. Na pia tutasponsor talents ya vijana hapa. Kwa hivyo ukiwa kijana na uko na talent, wako nit. No human is limited. No human is limited. Na ukitaka kujua no human is limited, kuna vitu lazima uachane nayo. Mambo ya madawa, hapana, sindio? Unasoma kwa bidii, na pia sindi mzuri kumjua Yesu, sindio? So Mungu awabariki, mkuwe na likizo mzuri. Asanteni sana, tunawapenda. Thank you very much.